abarayi aho niko bagendereta kuri uko burya igoro yo kubwaterana kwa barayi na gusukya Kenya bosio ke magenderero aniga gocha maiga yo murayi bwense gochora ba waziri abo barachi komokonya asogwikirania endoto yaye onye egatia marieta gocha wetiwa ne bunge enene robotyoro asobwagale Omunagaliwe bunge nene Moses Wetangula niga togire getambo kiro kyo moraibwense Dr. William Ruto amono moraibwe kya makia ODM Raila Odinga asokobeka siasa chia bense mo na kogania gusukia Kenya bosio Gokwana ase bunge ya Webuye East ase county ya Bungoma abwasa ikirana nomo senator we county ya Bungoma Wafula Wakoli amonaba bunge bande nigo Wetangula abaganiria babunge bali bagendrete kogenda mamincha nogo choro kwa waziri wosikao bomo wa ODM iliyo Kenya esuke bosio kuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndiyo sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Chinga kiechobo igo Wetangula obaganiria ba waziri bali batiwa isiko kobwata namo na kosukiense ya Kenya bosio aso komobwate sio moraibwense Dr. William Ruto kwene kyabune ndoto ya Kenya ngwikiraniri mama Aisha Juma ambaye hakuhesabika katika baraza mpya la mawaziri amekuwa hapo mstari wa mbele akisema mimi sijaitwa kurudi katika baraza la mawaziri, lakini na furaha nilipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na nataka kuona inji imeungana inaenda mbele. It can't be any better than that. And we salute you Mama Aisha for that selfless patriotic thinking. Ababunge bakora wanomunyakero go bwa babunge korwa sense moya Western John Waluke ni go batugute irare okobunekana kogendrete kwene kiwasobo mabwazimio la umoja one Kenya asibathebira babunge korwa ODM mbache kwene kiaba mabwate sirio murai bwense asogo sukya magenderero bosio hivi nataka kuambia watu ya Bungoma nyinyi na kwanza naonanga hapa Webuye misiho yujini ametoroka Trans Nzoia. Hatuone akiweka mkutano huko. Hata matanga Trans Nzoia hii walifukuza. Sasa anakujanga hapa ndio anawana misifu, ndio anawana Webuye. Yui chini kaa kwako Trans Nzoia, jenga Trans Nzoia. Yes. Si kutembea hapa tiyo sijui waanze kukolimisi watu waanze kupoteza network. That the historical invasion of National Assembly by our young people. It is an issue that we should no longer continue to condemn. Because God used our young people to convey a message that this country is for all of us. Omo Senator Wafula Wakoli nigaganiria ba governor Bonsi Mense ya Kenya kwa egendereria magenderero ase chi county chiabo ase chinga kiecho nigamoganirio mo governor bwe county ya Bungoma Kenneth Lusaka waesokia na kwerera inakichibe ase chi atumegete ase chisherehe ja madaraka echo charenge chimilioni emia yemo na meronge ne na isano na isato 2023-2024 nililetea gavana wa county ya Bungoma 13 billion shillings. 13 billion shillings juzi nimeanza kutembea kwa hospitali, hakuna madawa, hakuna vitanda, watu wanalala chini. Na nikamuuliza mheshimiwa gavana, for whom much is given, much is expected. Watu wetu wanalipa ushuru kila uchao. Ni kwa sababu gani madawa hayako hospitali? Juzi nimekuja hapa tumekuwa na madaraka. A national function. County Assembly kapitisha 148 million shillings. Na mimi nimemuuliza, why are you using 148 million shillings? Hospitali ya watoto haijakwisha.